Nini nini? Kwani Joshua amekuja huku? Thank you.
kazi hapa kwa corridor kwa sababu sija tumekanyaga na nini. Nini hii imepaka huku? Nini nini? Kwani Joshua amekuja huku? Hmm? Huku na uchafu. Nini imepaka matope? Mani umeka maua hapa kwa agua. Kai, kako kazuri. Kai, umeka kwa bedroom. Kai, lakini smart. Kai, ona hawa. Kai. Hii utakeneza nini? Hii? Ni anikuwa nimetengeneza. Kai, siniliacha hiyo ikine. Kadafiti na hiyo rangi. Yes, surprise. Ah, thank you. Thank you so much, my dear. Yeah, thank you so much. Hii kako smart. Hey. Kama kake. Kai, ni kazuri. Kaya ni kazuri. You're welcome, Mama.